opportunity tulipata mtoto na the late Kelvin, kwa nataka kusaidiwa tu, amekuwa kusaidia mtoto na saa hii tu ayuko spina hata atakuwa na kuendelezea kusaidia mtoto. Sasa nilikuwa naomba tu mtoto wangu aweze kusaidiwa mbele ndivyo amepata mtoto. Mtoto ako na miezi ngapi? Mtoto ako na 1 year 7 months. Mara mwisho mlizungumza na marehemu lini? Nilizungumza na yeye Sunday. Nikaniambia anakuja Eldoret. Alafu jioni akifika atakuja na pesa. Alafu niende nimwambie mtoto mahitaji na alikuwa anahitaji. Na ulipata kujua amefariki wakati gani? Ilikuwa usiku saa 6. Okay. Lakini nimekuwa mkiishi naye. Tulikuwa tunaishi naye basi. Siku yenye nilijifungua nilikuja kwa wazazi wangu. Singekuwa na mtu wa kunisaidia kwa hiyo wakati nikarudi kwa wazazi wangu kunisaidia. Mwisho ulikuwa umeomba koti ifanye nini? Kuna kitu ulikuwa unaomba koti kusaidia nini? Nilikuwa naomba koti wanisaidie kushughulikia mtoto kujulikana alikuwa wake. Ndiyo endelee kusaidia kama wale watoto wake.